Sasa nasikia venye nakwambia, mihadarati sio vitu mzuri hata kidogo, unafaa uachane nazo. Na we ni kijana mdogo sana, na kuna mambo mingi yenye unaweza fanya huko nje. Unaweza enda unachapa hustle, uachane na mihadarati. Na kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kuongezea kwa hii wanafunzi wenye wako kwa hii darasa langu. Haya. Na nako huko ukikuja class ya mentorship. Oh, wewe ni advisor? Mimi ni advisor. Bas, unaona hata mimi nilikuwa advisor. Sasa kitu yenye utafanya, hata wewe ni mtoi sana. Ujipange. Saa hii usiingie mambo ya ndoa saa hii. Fanya hivi, Ukaa tu hivyo wenye huko. Usitafute mademu. Mambo ya mademu achane nayo. Sasa mimi na mimi msichana, alafu niambie niachane na mademu. Ogopa mademu. Mimi naona mademu naenda mbio. Saa hii wenye tunabonga na wewe. Najua saa wewe saa hii wewe tunaweza elewana. Lakini mademu, mimi hata siwezi bonga na wewe. Hata ni sasa iko wapi? Mimi. Haya. Sasa naona wenye mihadarati inakupeleka. Unaona venye mihadarati inakupeleka, na ndio maana nakwambia uachane nayo. Mimi nitakusaidia venye utaweza kushindana na hii mambo, uachane na hii mihadarati kabisa. Na si pia mimi nasaidia mavijana waache mihadarati. Kuna mmoja unajua na hajaacha mihadarati, nimsaidie. Wewe? Unaona venye imekuaffect? Unaona venye imekuaffect? Angalia sasa venye umevaa. Ni aje?